Inamisha uso wako tuombe. Father, I thank you and I worship you. There is none like you, O God. We ni Mungu mwema mwenye uwezo na mwenye nguvu zote, sifa zote na utukufu ni kwako. Naomba roho wako mtakatifu ukatamaraki na ukaongoze watu wako. Tumekusanyika asubuhi ingine, tena ni Jumapili Bwana ama Bwana. Ombi langu kama mtumishi wako ni kwamba ukatutembelee na ukaseme Baba, nisaidie tu kama mtumishi wako, nisaidie kama chombo, nikaweze kuachilia lile neno ulinipatia na lipate nafasi mfalme wa falme. And in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit we pray. Somebody say amen. Ambia mwenzako nyota yako itang'aa. Mwambie hautakwama. Utaendelea. Amwamini. You know the position of the sun and the moon when you are born determines something. Kuna nyota yako. Kuna nyota inakuaga ya mtu. Hawa watu unasikia wakisema wanasoma nyota. Ni kweli, ni kwa sababu wanasoma, kwa sababu watu wameshindwa kusoma na kujua Mungu anasema namna gani juu yako. Lakini kuna kuaga na nyota ya mtu. Sometimes they can cage your star. Wanaweza wakakamata nyota yako ukakuta kwamba hauendelei, hata miaka hauendelei, una miaka inaenda lakini unafanya vitu vya miaka ya mtu wa chini kwa sababu walisimamisha anga yako. Lakini siku ya leo tunasema kwamba your star shall shine again. Your star shall shine in the mighty name of Jesus. You will get your destiny. Hautapotea kwa njia. Naongea na mtu niseme hautapotea kwa njia. Tunaendanga kutayarisha ibada. Lakini asubuhi nikasikia tunaambiwa kwamba your vision utaikamilisha. Nami nikawa nimeandika kwamba you are going to get to your destiny because your star is going to shine again. Your star will shine forever. Utaendelea. You shall be located. Hallelujah. Wataenda kukulocate. Malaika wa Mungu watakulocate. Baraka zako zitakulocate. Vitu zako zitakulocate. Na kuambia kuna vitu zako. Hata uende wapi, itakulocate, itakulocate. Kuna vitu vitakufuata. Nimekuwa nikifanya utafiti, nikaona kwamba hii kitu inaitwa ufalme unafuataga nyumba ya wafalme. Nimeona kitu hicho. Kumbe kuna nyota ya wafalme. Nami nimesema kwamba Bwana anasema we are royal priesthood, kings, we are chosen generation, we are royal priesthood. Kwa hivyo sisi ni wafalme kivyetu. Sisi ni wafalme. Nasema sisi ni wafalme kivyetu. Ni Mungu anasema in the book of 1 Peter 2 verse 9. Inasema kwamba, don't you know that? You are chosen generation. A royal priesthood. Ninyi ni makuhani. Munatakikana watu wanakuja kwenu. Munawasongeshia dhabihu kwa Mungu. Tena wanakuja kwenu na heshima. Kwa sababu muko na crown. Amen. Sasa Mungu ameniambia kwamba mtafika. Kwa sababu wanaojaribu kukuzuia, Mungu tayari ameweka chuma chake motoni kwa sababu ya hao watu. Hawatakuzuia. Hawatakuzuia. Neno la Bwana litawapangua na watapangika na utafika kwa jina la Yesu Kristo. Yani hauelewi, tumefika hapa kwa sababu ya Bwana. Walikutafuta kabla. Walikutafuta kabla uzaliwe. Ni vile haujui, walikuwa wapinge mpaka kuzaliwa kwako. Walikuwa waue mama yako kabla uzaliwe.
Lakini Bwana amekuwa ameweka malaika wa kulinda na kuona kwamba mtoto huyu lazima kwa sababu ya destiny yako ina mambo na Mungu. Uko katika mpango wa Mungu. Mtu naongea, hawezi kuwa umefika leo masaa haya wakati ulimwengu umekataa kwenda kanisani na wewe umechagua kusha na ni siku ya soko Kitengela. Na kuambia wewe lazima kuna mpango. Kuna mpango Mungu wako nao na wewe. Leo ni siku ya soko Kitengela. Ukiingia huko watu wanauza, mpaka wale wanauza miti dawa. Wametandika miti sahi. Lakini wewe umechagua kuwa katika nyumba hii. Wewe umechagua kuwa chini ya sauti ya Bwana. Basi naongelesha na maisha yako, nikuambie kwamba hautaenda hivyo, hautatoka nyumba hii hivyo. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya na Mungu atakubariki. Pigia Bwana Yesu makofi mengi sana. Nilikuwa naambia watu kwamba hakuna mtu yuko na kitu kikubwa ambaye hana maadui. Lazima uwe na maadui. Na hata kama hawako, basi marafiki wako wengine watabadilishwa na Mungu wakuwe maadui. Na huyo adui Mungu anataka usaidie ndio uweze kufika pahali. Kuna watu utoroka kwao nyumbani kwa sababu ya opposition ya nyumbani. Kuna watu utoka kanisani kwa sababu ya kuongewa na watu. Kuna watu huacha kazi kwa sababu ya watu. Kuna watu huacha ndoa zao kwa sababu ya mambo tu na watu. Hata kuna wamama utoka nyumba zao kwa sababu ya mama mkwe na ndugu za mama mkwe na watu hao relatives na watu tu in-laws wanafanya utoke. Kuna watu uhamisha mtu Kitengela ni kwa sababu watu ati hawakupendi. Kuna watu wamekaa kusonga songwa na hali. Lakini nimekuja kugundua kwamba watu wote ambao ni washindi walikaa pahali. Na wakiswahili wanasema wakasimama gangari. Wakasimama gangari na wakaweka uamuzi. Naye Mungu akaja akawasaidia. Kenya inaongea watu wawili masaa haya. Ukiwataja tu lazima uone watu wamekuangalia. Na hao watu ndio wako wameongewa mambo. Wameitwa mpaka mtoto wa mbwa. Na mtu anaamuka asubuhi. Wewe unashinda road block kwa sababu ya mama ati amefagia takataka akaleta kwa mlango wako. Badala ufanye kazi kwa bidii, utoke kwa nyumba za kukaribiana, angaa uende kwa nyumba ambayo mlango uko na heshima. Ni level na wamekubalishwa. Kama watu wanaishi choni mbili, bathroom ni mbili, na nyumba ni saba, na upande wengine ni nane, na kuna duka kule mbele. Hao watu wote, lazima uexpect mambo kama hayo. Ni ngumu uende mwaka moja, hujaona watu wamepigana kwa hiyo plot. Lazima usikie case, kuna wizi wa sabuni, unasahau sabuni. Hiyo ni level, sherekea Mungu katika hali hiyo. Na ukiona wanakusonga songa, jua kwamba unasukumwa, angaa uende ka self-contained, ka bedsitter, pahali unaweza ukaoga na nguo zako zisiibiwe. Haleluya! Ukielewa mambo haya hautanugunika. Usife moyo. You are waiting for people to recommend you. Where? Lazima ukuwe strong. Na ukiwa na opposition, kuna kitu hapo mbele, kuna kitu hapo mbele, kuna kitu hapo mbele. Na kuambia hata wewe kweli, watapigana na wewe, lakini Mungu hatawaruhusu. Kuna wakati unasoma maandiko, Isaiah 43, maandiko inasema, utapitia kwa moto, lakini moto hautaungarikisha. Lakini hausemi hautasikia uchungu. Uchungu upo. Lakini ukitokea upande ule mwingine, utakuwa na jina lingine. Bwana ameniambia kwamba atakuwa pamoja na wewe.
atakuwa pamoja na wewe. Wacha kuhangaika kwa kile unataka kufanya. Wacha kuhangaika, kuwa na roho kubwa. Jione ukiwa mtu mkubwa. Problem yako ni kwamba unaonaga ukiwa mtu mdogo, na ndio unaingia kwa mambo madogo. Kataa. Practice what you're going to be tomorrow, babe. Hata kama haujakuwa, anza kukaa kama huyo mtu Mungu amesema. Kasiana uanza kukaa vizuri kakiwa kadogo. Kanaambia kwa kaa vizuri wewe. Kaa vizuri. Vijana wakishiba wanatoa tumbo, haiulizagwi. Msichana anaambia. Anaambia kwa wewe ni mama. Wewe ni mtu mkubwa. Wewe si mtu wa kukaa hivi. Wewe si mtu wa hivi hivi. Na unaanza kuwa kama hivyo. Nami nimetumwa na Bwana nikwambie wewe ni mtu mkubwa. Daudi wakati amerudi kuchunga si kwamba hana mafuta. No. Na mpango wa Mungu juu ya Daudi lazima utimie. Shetani apende asipende, ako na njia nyingi. Mungu ako na njia nyingi tu. Anaweza ruhusu watu wachinje washuhudie ukitupwa kwa simba. Daniel asingeingia kwa tundu la simba, sifa zake hazingekuwa kama za Shadrach na Abednego. Shadrach na Abednego wanatajwa, lakini kuna watu hawatajwi kwa sababu hawakudhubutu kitu kama hicho. No barrier shall stand before you. God will remove barriers. Vile utafika wachia Mungu. Vile utafika wachia Mungu. Kuna pahali unaenda. I don't think you are hopeless. You are not hopeless. Uko kwa mpango wa Mungu. Anapogawa hewa anakugawia, uko kwa mpango wa Mungu. Wewe si Mkikuyu hivyo wanakuona, wewe ni mtumishi wa Mungu. Kuna watu wanakungojea. In whichever small way, that's what you have been called to do. Kile najua ni kwamba mwisho wako hautakuwa vile uko. Lazima kuna pahali tunaenda. Walionekana wakizunguka kwa nyika, masaa ya mwisho walikalia ukingo wa mto Jordani. Ilikuwa ni kama ndoto wanaongeaga. Hata wenyewe maandiko inasema kwamba Psalms 126, walipokuta kwamba utumwa umekwisha, walikuwa kama wale ambao wanaota. Yani unaona ni kama ninaota. Is it true kwamba ni mimi nimefika hapa? Na maandiko inasema, na Israeli iseme kama sio Mungu, kama sio Mungu. Ndio ufike kusema sio Mungu, lazima upite na watu useme hakika it's not my uncle. Hakika sio mama yangu. Hakika sio mbunge. Hakika sio ule mtu ninajua. Hapa ni Mungu. Utakuwa na historia ya Mungu. Utakuwa na historia ya Mungu. Hii nchi yetu mnaona itakuwa na historia ya Mungu. Mungu aliniambia ako na historia ya Mungu. Atakuwa na historia ya Mungu Kenya. Kenya itakuwa nchi unataja Mungu. Kila mtu anakuheshimu. Awe rais, awe governor, kwa sababu ni kipindi cha Mungu kuonekana akiwa Mungu. Amen. Ngojea 2020 uone vile Kenya itakuwa. One of the best nations in the world. People will like to be in Kenya. Kwa sababu ya vile Mungu atafanya. Na ninyi ndio mtakuwa wafalme. Ninyi ndio mtakuwa watawala. Ndio ninyi mtakuwa waongozi. Ninyi ndio mtakuwa na mawazo ya Mungu. Ninyi ndio mtakuwa mnashuhudia Mungu. Ninyi mtakuwa mnasema kama Mungu, sio Mungu. Kama sio Mungu.
hakika kama sio Mungu mtakuwa na historia ya kukumbuka pahali Mungu amekutoa. Chochote kizuri kinakuaga kimelindwa. Chochote kizuri kinakuaga hakiwekwi juu. Wameenda kuchimba maji, wakazidi kutafuta maji wakapata gesi. Hizo vitu haziwekagwi hapa juu. Uwezi enda kulimia kahawa hivi gesi itoke. Lakini mawe ya kawaida ama chura, chura, nyoka, milipinde, ukilima tu hizo ndio vitu ziko huko. Lakini kama ni kitu cha chini, haleluya, kitu kizuri kimefichwa. Na wewe ni kitu kizuri kimefichwa pahali. Na hakuna kitu kizuri ufichwa milele, kuna wakati wa utumizi wake. Kuna masaa ya hiyo kitu kutamanika. Na ninasikia ni masaa haya. Ni masaa haya walimwengu watakuja kutafuta, watakuja kutafuta maarifa, watayakuta kwako, watayakuta kwako, watatafuta wisdom, wataikuta kwako, watakuuliza how did you get here, utaambia ni Mungu tu. Darkness has no power. When the light shines on you, kuna nini baba? Shida iko wapi? Ugonjwa wako. Ugonjwa wa kuanguka. Unaanguka. Wapi? Nasikia kitu inatembea kwa tumbo, inapita kwa mkongo mpaka kwa kichwa nasikia. Ushaanguka. Kwa nyumba. Ukapeleka wapi? Hakuna mahali. Dakika kama nusu saa ina hiyo kitu inaanguka. Inaisha na mwili unarudia nguvu, lakini nasikia kitu kama iko hai inatembea. Na nikienda hospitali hakuna. Ya, sasa itembee. Tembea. Tembea hapa. Tembelea hapa ukienda. Tembelea hapa. Kwa jina la Yesu Kristo, nimekukamata. Nyoka zote za kishetani, darkness, you must go now. I declare kwa jina, kanyaga hiyo msalaba. Kanyaga hapo. Oh my Father, my Lord. Katika jina la Yesu Kristo, kama ni kuanguka mara ya mwisho ni hapa. 1, 2, 3. Power down your kingdom. Go completely. Nimekuchimbia shimo uende kuzimu. Uko uhuru. Mwangaza unakuja kwako. When the light comes, darkness go. In Jesus' name. Simama. Macho nao ina nini? Simama haraka. Macho iko na nini? Sindi hapa kuna moto. Sasa wezi fungua. Moto ndio hiyo sasa ikuja mingi. Niangalia. Angalia macho yangu. Angalia macho ndani. Ya, uko ndani. Tuone uko. Uko ndani. Uko ndani. Wale mlikoroga uko ndani. Inamuangalia. Light comes to you. Darkness go. Wachawi na maneno yenu haina uwezo. I sanctify in the name of the Father, the Son. Oh. Unasikiaje sasa? Nasikia niko na amani. Ati? Nasikia amani kwa tumbo. Amani kwa tumbo. Na kichwa? Na nasikia amani. Nasikia amani sahi. Amani. Oh, pokea amani. Ulale kidogo. Thank you. Thank you. Lala kidogo. Nipatia anointing. Atai. I want to anoint you. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu wangu na baba yangu, maneno waliyetamka kwamba hata Paulo nimeyavunja.
amebarikiwa katika madhabahu haya na ametoa dhabihu zake mwana wa Bwana. Naomba Mungu wangu, kama vile Paulo anasema kwamba in my absence my spirit shall be with me. Na achilia baadhi ya roho yangu ikuwe pamoja nao. Iende na wewe mzee, wende ukafaulu, wende ukiwa na moto, wende ukiwa na uweza. Na leo ulale ukiota na bingu wote ukiendelea kuinuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Tumeomba. Hey, mtoto wako wapi? The kids are not here. The kids, I think, come home. Hey. Okay. Why are you here? I talked to Teacher Petronila. She knows my issue. I should talk to you before. Oh, this was about you. Yeah. They said there's a problem with the kidney. What has happened? They just failed. You were diagnosed? That was last year, November, December. And then they said, what did they say? You need operation, you did dialysis. I go through dialysis. You go through dialysis? Since January, yeah, twice a week. Twice a week? Yeah. Where in Kenyatta? No, I go to Nairobi East. Yeah? Nairobi East. Nairobi. That is you pay every yeah. week? Twice per week? Twice per week, yeah. Dialysis. There is hope. There is hope today. Are you born again? Yes, I am. Palazzo. You are to live on dialysis for how long? Until they don't work, I do transplants. But they've told me so many things, but I still they say believe. Both kidneys aren't working. Yeah. Tutaomba na wewe. Na Mungu atakuponya. It's not the first time. It's not the second time. It's not the third time it has happened here. Our Jesus heals. Nyosha mikono yako hapa. Inua mikono yako juu baba. Baba katika jina la Yesu Kristo mfalme wa falme. Mungu wangu na baba yangu wewe ndiye mponyaji. I pray my father my Lord that this be for your glory in the name of Jesus. And my father my Lord, your servant shall come back and we give a testimony and more shall come unto your kingdom. The Bible says in the book of John chapter 12 that after you resurrected Lazarus, there are people who came, oh God, and they came to look for him as an evidence. I pray in the mighty name of Jesus that my Father, my Lord, this is a living testimony. He said he knows you. He knows where he is already. He's in the hands of the physicists. But my Father, I'm praying today that your healing power, your healing power, your resurrection power. Oh, my Father, my God, I go through now. Naachilia dialysis ya Kristo katika jina la Yesu Kristo. Bwana ama Bwana Mungu wangu, wewe ambao umeponya tangia mwanzo, wewe ambao umeniambia niongee na mtumishi wako, I raise your healing now. Thank you. Thank you. Okay, uponyaji. Okay, uponyaji. Receive your healing now. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Oh. Ingia kwa kitanda cha theater. Theater ya Bwana. Oh. Father, I pray for your powerful surgery in the mighty name of Jesus. Mutu huyu amuke hapa akiwa na tofauti. Kile hangefanya afanye saa hizi. Hata tumia mipira, hata enda dialysis. Jesus, you died on the cross for this reason. You died on the cross for this man. He has believed in you. He has mentioned you. Oh my Father, let him live to glorify you. Let the honor and peace come to you, Baba, in the name of Jesus. Amen. There is some cool air running through me. Queer? Cool air. Cool air. Yeah, oh, piga Yesu makofi mengi. Nipatie maji, kuna maji. Nifungulie. Ningetaka hivi. Upende Mungu. Shida moja tuko nayo ni kwamba we are not serious. Atuko serious. Baba yetu ishie milele mfalme wa falme. I thank you because you are mighty Lord. I sanctify this water. It's just mineral water, Father. But I raise your healing power. I raise your blood, oh God. I sanctify this water. Ulitenda miujiza ulipokuwa hapa ulimwenguni. Ulitenda miujiza kupitia mtumishi wako. Ulipitia baba mtumishi wako Paulo. Ukatumia mtumishi wako Petero. Ukatumia Yohana. Naomba katika jina la Yesu Kristo, that which we don't have, kile ambacho hatuna uweke hapa Yesu.
kwa ajili ya mtumishi wako itakaze kunywa. Thank you. Ni yako tuenda nayo. Zinakaa kama mafuta. Zilikuwa hapa. Wakasema ni za wapi? Wako niambia. Moja. Unaitwa nani mami? Virginia Shege. Virginia Shege. Aya. Na hapa ulijua? Sikuwa najua. Aya. Ulijuaje sasa ndio ukuje leo? Nimeletwa na rafiki yangu. Rafiki yako wapi? Wapi marafiki? Inaniuma mguu yote mpaka hapa. Mwili yote. Sasa imepelekwa hospitali. Ukafanywa ile unapelekwa theater. Theater tu maina. Maina theater. Ile unadungwa masindano. Unaona ikifanywa. Wamesema iko sawa. Nilisema iko sawa. Eh. Kini magonjwa inanisumbua sana. Magonjwa gani nyingine? Kifua. Eh. Sasa nyingine nasikia kitu siwezi hata kuelezea daktari. Kitu ni kama inanifunga kutoka kifua mpaka kichwa. Oh, kitu siwezi elezea daktari. Mimi ukinielezea nitaelewa. Huwa nashinda. Yaani nasikia kutetemeka hivi. Roho. Kuna saa zile nimelala nasikia kitu ina take place katika roho. Kutoka juu mpaka kichwa. Nikiomba saa hii, tukiomba huyu Yesu, tunaongea juu yake. Si kesho, saa hii tu. Tutajua. Utajua tofauti saa hii. Utajua. Funga macho ino. Utajua tu. Baba yetu ishie milele. Nyosheni mikono hapa. Mtu huyu amekuja kwako. Na ni mama anakujua ameokoka. Naomba katika jina la Yesu Kristo mfalme wa falme. Kutoka kidole chake cha mguu mpaka utoso wa nywele yake. Na mchovya kwa damu Yesu Kristo. Hakuna jambo haujui Yesu. Mwili wa mwanadamu uliumba ukiwa hapo mkiwa na baba na roho. Na saa hizi kamera zako za mbinguni ziko na uwezo wa kuona mama huyu. Naomba katika jina la Yesu Kristo, by the power of mighty Lord. The Bible says, come to me all you who are heavily laden. Mtu huyu amekuja kwako kwa sababu amechoka. Lakini kutoka sasa na achilie ukombozi wa mwili wako. Satan, loose. Loose. Loose your body. Loose. Loose your body. Toka. Wachilia. Kila. Wachilia kifua. Loose. Chilia kifua. Wachilia tumbo. Kwa jina la Yesu. Natakasa anga hii kwa jina Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na itakasa mara ya pili kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Breathe in now. Breathe in. Breathe in. Out. Breathe in. Out. Breathe in mara ya tatu. Out in the name of Jesus. You are healed completely. Amuka mwenyewe. Amuka, ruka, ruka. Hata. Fanya kile ungefanya. Umefunguliwa kifua mami. You are free in the name of Jesus. Nimefunga milango ya magonjwa. Nimefunga milango ya magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Na kuachia mlango wa kuabudu Bwana, mlango wa kutolea Bwana sadaka, mlango wa kutumainia Yesu. In Jesus mighty name we pray. Oh, amina. Unasikiaje? How do you feel? Sikia vizuri. Vizuri ni nini? Nasikia, nilikuwa naongea kifua inafungana na nasikia sauti inatoka. Sasa haifungani? Haifungani. Miracle working power. Ile aina daktari, tumetakasa hii maji, tunaweka mara ya kwanza. Tukupatie dose tatu. 1, 2, 3. In the name of Jesus. Hapo nyumbani, nilikuambia pale mwanzo kwamba uwache kwa muda mchache usikize neno la Bwana. Na umesikia kile Mungu amesema juu ya maisha yako. Sasa masaa haya nataka kuomba na wewe. Wewe ambaye ni mgonjwa, wewe ambaye unapitia hali tofauti, wewe ambaye unasema pastor ningetaka kuomba. Umeona vile watu hawa ushuhuda wao, umeona vile wamefunguliwa. Au unaona wakigaragara, hizi ni maroho zilikuwa zinemawazidi. Nataka tuombe na wewe.
Weka mkono wako pahali panauma, weka imani, nyosha mkono wako katika luninga hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa falme, ninaachilia mkono wako wa uponyaji. Naachilia nguvu zako za uponyaji juu ya mtu huyu ambaye amenisikiza kama mtumishi wako. Umbariki na umfungue maroho zote. Farao, waachilia mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo. You are free now in the mighty name of Jesus. Oh, sante. Wewe ambao hujaokoka, nataka uokoke sasa. Yosha mkono kwa television, rudia maneno haya. Sema, Bwana Yesu, naja kwako. Nisamehe dhambi na makosa. Siku ya leo, niandike majina yangu. Andika majina yangu kwa kitabu cha uzima milele. Na kutoka leo, shetani, nimekukataa. Sikutaki na kazi zako zote. Funga macho niombe nawe. Baba yetu ishie milele, naomba kwa sababu ya mtu huyu. Namleta mikononi mwako Jehova, amekuja kwangu na ameamini. Ameamini katika runinga. Naomba kwa jina la Yesu Kristo, ukamfutilie mbali makosa na dhambi alizonazo. Mwandike katika kitabu cha uzima milele na aweze kukuishia. Na afanyike mtu mkubwa, fanyika kiumbe kikubwa, fanyika mtumishi wa Mungu, fanyika mama wa kanisa, fanyika mtumishi wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Basi tafuta kanisa karibu na maeneo huko, na tafuta kanisa ambayo inahubiri Kristo, kuwa chini ya mchungaji. Wherever you are watching, kama unaweza fika Kitengela, unaishi Kitengela, unaishi maeneo ya Kitengela, Kajiado, Koloboi, Adhiriva, Machakos, Kenani, Mlolongo, jo, na tutapatana na wewe. Nitakuweka katika class ambao ni ya mafunzo, na Mungu atakubariki. Basi sikiza wimbo huyu tunapoenda kuachana. Shalom. God bless you so much. Jina lako.